Kwa majina naitwa Abdi Daib. Mimi ni mkazi wa Mombasa. Na ni mwana Jubilee. Nasikitika kuona aliyekuwa rais wa taifa Kenya muhula wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta jana akiwa katika hali ambayo si ya heshima. Kawaida tumeona viongozi wale ambayo wamestaafu, wanapostaafu wanaenda manyumbani kwa heshima, wanaenda kujenga taifa kwa njia ambayo ni ya kutoa rai na fikra katika viongozi ambayo tuko nao katika uongozi sasa. Lakini Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amekataa kuretire na anataka kuchafua nchi ya Kenya. Sisi ile tunamuomba kwamba leo hii kukiharibika Mheshimiwa wetu mstaafu, wewe ndio wakupoteza zaidi ya hawa mahasla. Wewe ndio una mabiashara makubwa makubwa. Wewe ndio una manyumba makubwa makubwa hapa nchini. Wewe ndio una ardhi katika pembe yote ya Kenya. Atakaye kwenda hasara ni wewe baba. Uacha kuzusha vurugu. Uacha kumwaga damu ndugu. Usitumie pesa yako kufadhili vijana kuzusha ghasia na kuvuruga. Mpatie Mheshimiwa Dr. Ruto nafasi ya kuongoza hii inchi. Umeangalia ukaona kwamba huyu kijana atashine, ndiposa sasa unajaribu kuzima taa yake. Tafadhali na kuomba mzee wetu ndugu yetu, uwe ni wa kujenga nchi, usiwe ni wa kubomoa nchi. Manake mwelekeo ambayo wewe unaelekea ni ya kubomoa nchi. Mtakapopeana vijana shilingi 2000, 3000 waende wanwe pombe, wavute bangi, alafu waje katika town, katika miji, na waharibu mindo msingi ambayo imegharimu wa Kenya mamilioni ya pesa, ambayo paka leo hii pesa hiyo haijalipwa. Na ni mimi na wewe na mwingine Mkenya ambayo anapaswa kulipa hiyo pesa. Serikali ni sisi. Utakapounga vijana waharibu vitu kama hivyo, wewe unatuelekeza wapi? Mimi ninavyojua moja ya flag project yako ilikuwa ni ile barabara ya ghorofa ambayo inaitwa speed ways. Na leo hii kwa yale pesa ambayo wewe umesponsor vijana, hiyo vitu vimeharibika, vimevunjavunjwa. Leo ile legacy yako imekusha kwa sababu ya fikra mbaya ambayo wewe unaenda. Sisi tunakuomba tafadhali, tafadhali kuwa kama mzee. Chukua mfano ya Kibaki, chukua mfano ya marehemu Moi. Unapostaafu tafadhali nenda nyumbani upumzike, ule pensheni yako, ule mali yako kwa usalama. Usivuruge haya yote ambayo yanakupitia leo hii, ambayo jana ulikuwa unalalamikia ya kusema kwamba utalinda familia yako. Ni wewe ndio sababu. Manake serikali ilikuwa imekupa security, imempa mamako security, imepeana familia yako security, lakini ukawa unaitumia kinyume ya sheria. Ile ya mwisho ambayo ningependa kusema, yale yanaendelea hapa nchini saa hii hatuwezi sema ni peaceful demonstration. Haya yanafanyika ni riots. Na riot haijawekwa katika mkataba ya sheria ya Kenya. Kwa hivyo serikali inatakikana idil na yeye iwezekanavyo. Na tusilaumu polisi. Polisi wanafanya kazi mzuri, kwa sababu hebu imagine leo hii kama polisi wangeweza kubaliana na hawa ambayo wanazungumuza kinyume, waweze kukunja mkono wao nyuma, wakae waangalie vile inavyofanyika, ni kifo ngapi itatokea, ni hasara ngapi itafanyika. Lakini polisi pia ni wanadamu. Unapompiga jiwe, hiyo mwili ni mwili ya mwanadamu, ataumia.
na yeye pia atatumia silaha ambayo amepewa katika njia. Yani, kwa hivyo tusiseme kwamba polisi wanatumia excess force. Hawa ni vijana ambayo wameshapewa bangi, wameshapewa pombe, hawajielewi. Kwa hivyo lawama isiende kwa polisi, lawama iende kwa wale ambayo wana organize riot, wale ambayo wanajaribu kuterrorize serikali ambayo imechaguliwa kwa njia ya haki, wale ambayo wanaleta militancy na wanaweka binduki katika manyumba yao kutaka kuleta machafuko katika nchi ya Kenya. Na lazima tuwalaani kwa sababu hii nchi itakapopasuka haitaregea tena pamoja. Kwa hivyo wananchi wa Kenya, amani ni muhimu kuliko mtu yoyote. Kenya ni kubwa kuliko hawa viongozi ambayo tuko nao. Tafadhalini, tukae imara, tukae chonjo na kusema hapana kwa mambo kama haya, kwa mambo ya insurgency. Yale yanafanyika ni terrorism, ni domestic terrorism yale ambayo anafanya mheshimiwa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Na sisi tunagandamiza, na serikali ione kama mambo ya terrorism vile Al-Shababu wanafanya, vile Al-Shababu wanavyoua, ndio wanaua Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta anatumia pesa zake ambaye amepora kwa nchi ya Kenya, aliwacha kofa ya serikali empty, na hiyo pesa ndio leo hii anaitumia kuharibu nchi tena nayo. Kwa sababu anafanya hivi, serikali ya mheshimiwa Ruto isiweze kutulia na kupata nafasi ya kufanya investigation na kuenda kumshika. Hiyo yote ni kufanya hii ili serikali isiweze kupata fursa ya kuweza kufanya uchunguzi yake. Lakini ndugu yangu, wacha nikuambie, hata kama itamchukua miaka 5, 6, 7, 8, mheshimiwa Ruto is coming for you. Kwa jina naitwa Mutakina Mohamed, mkazi wa Mombasa. Kitu kikubwa, mheshimiwa Dhaibu amemaliza maneno mengi sana. Kitu mimi naomba staff wa rais Uhuru Kenyatta apumzike nyumbani na amani. Sisi tuomba amani ya Kenya. Tumekaa muda mrefu, marais wote watatu tumekaa nao vizuri, hakuna shida. Kwa hivyo staff, ale pensheni yako vizuri, asisumbane na watu. Hayo tu. Yes, kwa majina mimi naitwa Hussein Maro. Mimi ni mkazi wa Mombasa na ni mwanachama wa Jubilee. Kitu yenye nilikuwa nataka kumuage rais mstaafu aliyekuwa party leader wa chama cha Jubilee, tunaomba uende nyumbani upumzike. Yale mazuri yote uliyotufanyia, ile legacy uliokuwa umetuachia, usiharibu. Nataka ukae, uende nyumbani uheshimike, urudi na heshima yako, familia yako iweze kukaa vizuri, lakini usilete vurugo ndani ya Kenya. Tunasikitika sana wale vijana wanaouawa. Mimi kama kijana inaniuma kwa wale wote ambao wanamwaga damu kwa sababu ya kupigania mambo ambayo hayafai. Ninaomba kuongea na vijana wenzangu waweze kuangalia wasitumike vibaya na wanasiasa. Japokuwa maisha ni magumu kweli, sote tunaumia, lakini usikubali kutumika wewe kama vijana ukaenda ukaharibu mali ya mwenzako na kuumiza mwenzako, kukata mwenzako. Tafadhali, maisha ni magumu. Naomba tumpatie nafasi rais wetu William Samoei Ruto, tumpatie muda aweze kurekebisha haya yote. Nina imani muda, time is the best, ukimpa muda ataweza kurekebisha. Kuna mipango ameweka, nina imani kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hivyo upende jirani yako, usivuruge mali ya mtu, wewe uweke amani. Karibu na mwenzako, weka peace, kwa sababu nchi ni yetu sote. Na vile vile ningependa kumpongeza gavana wetu wa Mombasa kwa sababu japokuwa yeye ni member wa ODM, lakini hajaweza kuongoza maandamano ya Mombasa. Na mashallah, Mombasa imeng'ara kama unavyoiona, imeshine sana, na pia imeweza kuwa kuorodheshwa katika nafasi ya juu kwa mambo ya revenue. Upande huo ninapenda sana kumpongeza sana mchapakazi wetu Governor Abdul Swamad Sharif Nasir. Kwa hivyo kitu ninachoomba ni amani, ni amani, ni amani.
Kwa majina mimi naitwa Hussein Iman. Mimi au sisi ni viongozi wa Jubilee katika Mombasa County. Kutoka TNA baka Jubilee, Uhuru ni rafiki yangu. Na kushauri kama rafiki yangu, wachana mambo ya siasa duni. Unga mkono mtu alikufa na wewe. Sisi tumekufa na wewe. Hata Ruto pia amekufa na wewe. Unga mkono mdogo wako ambayo ni rais wa sasa. Waachana fitna. Waachana kupotosha wananchi. Waachana mambo ya kulalamika, mambo siasa duni ambapo atakuchafua jina lako. Kwa hivyo kama sisi watu wa Jubilee wa Mombasa County tunamsii alikuwa rais wetu wa zamani, alikuwa battle leader wetu wa zamani, rais former president Uhuru Kenyatta, kama vile umeretire, nenda yumbani, iga marehemu Moi na marehemu Kibaki. Asanteni sana, tuko pamoja.